Kwa mkutasari. Angelo himself is back. Oh my. Ya hiyo ni cinema nimekuandalia. Ala? Ya inaitwa Angelo. The Promise. Yes. Is back. Pia kwa mkutasari tuko naye 12 million ziko kwa nyumba. Haya. Kuna watu wananifuata moja kwa moja hadi Makueni Ukambani. Hawayuko busy. Na mwisho kabisa tuko na siafu kwa ndege. Ala. Makosa. Ala. Tukiingilia kwa chai ya kwanza kabisa 12 million zinapatikana kwa nyumba. Aya. Tunaingia kwa moja, tunampata ukipenda zaidi mheshimiwa one and only one from Kiambu. Wa Matangi ama ukipenda wa Matanka. Oh la la. Wa Matanka. Serikali imemfuata. Anasema alipigiwa simu akaambiwa Joe brother unatafutwa. Kidogo majangiri dosi wakakuingilia hadi kwa nyumba kwake. Wakapata 12 million cash money. Oh my. Wakapata $3,000 cash money. Oh my. Makosa. Ala. The reason wanamfuata wanasema wakati mbinu ya kuaminika. Nduru za kuaminika. Nduru za kuaminika zinasema ya kwamba ati wanadondoo ati yeye ndiye alikuwa moja wa kufanya wa mshoot arudi nyuma kinyume. Kama wao. Makosa. No. Yes. Let's respect the voice of the people. Yes. The voice of the people is the voice of God. Yes. Yes. It's not the voice of the governor. I'm telling you. Yes. Yes. Kidogo wakampeleka mpaka kule kwa anti-corruption. Na kidogo wakamweka masaa 5 na kumwachilia. Swali kubwa ni je, ukienda huyu jamaa wa Matangi, jamaa mwenyewe is a contractor. Yes. Jamaa kona malori. Kwa hivyo 12 million kwa nyumba is a very small thing bwana. He has been a senator for 10 years. Yes, having 12 million in the house is just a very small thing. Actually, ukitembea huku Isili, utapata waria wanabeba hata zaidi ya hiyo. Na kuna wengine pia wanabeba 20 million. Na kuna mtu anawauliza. Kede Gimani. Akasema ni intimidation na hata kubali. Oh la la. And moving on to other very serious story. Our own Rigathi is living in fear. Oh why? Oh my. Oh my wa Munyosh. Wa Munyosh is living in fear. Why? Anasema kuna jamaa wamekuwa akimfuata. Oh la la. Makosa. Anasema kuna jamaa weusi sana. Weusi tititi. Ama mushembe. Na wanono. Wamekuwa akimfuata, anasema kuna siku wamemzindikisha kutoka kwake hadi Makueni. Oh no. Jamaa ukipenda Rigathi akaanza kusikia tete. Akaanza kuingiza baridi. Akasema akaandika barua akasema tafadhali kuna watu wananifuata majangli dosi wanataka kunisambaratisha. Masanse wanasema nini? Anasema kwanza ati Masanse wenyewe ndio wanamfuata. Oh no. Lakini kidogo Masanse waliingiza pia wao njeve. Wakasema wakaona umse tukimwangusha haina haja. Why? Tutajisambaratisha. Na wakampatia security. Si wote ni wa Kenya manzi. Haina haja. Si wote ni wa God. Wa God bana. Haya hivyo. And moving on to other very serious issues. Kuna jamaa wamepatikana pale airport. Ala? Yes. Kama wamebeba dhuraku. Sinema yenyewe kwa jina inaitwa Ants in Airport. Makosa. Majangiri dosi wawili, mmoja ni wa kutoka Vietnam anaitwa Da Hang. Mwingine ni mwa Central Kenya anaitwa Duncan Nganga. Hawa majamaa wawili
wawili walipatikana pale JKIA airport kama wamebeba dhiafu dhuraku toka umera ta dhuraku walikuwa wamebeba siafu 5000 dhuraku na sio dhuraku peke yake wamebeba dhuraku ile sio takwa queen haya ile ilo maga zile zinauma hizi ni makosa wakakamatwa na jamaa wakakubali makosa yao. Oh la la. Swali ni je, hatujawahi ambiwa ya kwamba siafu ni mali ya serikali? Well done Musa. Kumbuka kifungo wanafungwa nacho ni kama cha kupatikana na ndovu ama moguogo. Inayoshangaza zaidi, polisi ambaye ameenda kiganjo akamaliza training akapewa uniform na bunduki na akaswea ndio walikuwa na hesabu siafu 5000. Gitana andika hapo hiyo ni siafu ngapi? Tumepigiza siafu ngapi sofa? Na hii ni mgonjwa. Animal rights. Na hii ni kama walikuwa ametoa makagari. Wewe kagando. Abate kwenye hata makagari ya siafu ni pesa. Kumbe Wajakoya alijua. Hii kitu tungechagua president hii Wajakoya hii. Aranyita dhuraku na dawa ikiuma Kenya matiranyita. Haya. Luona tena derere. Vietnamese walituma wazazi wao, wazazi wa huyu mu Vietnam aliland Kenya within no time. Kwa sababu pia sheria ya Kenya ukishikwa na siafu ni kunyongwa. Kumbuka sisi tulijaribu kutuma watu wetu kule Vietnam. Ikakuwa ni ngori. Na Duncan wakati Duncan Ng'ang'a alikubali makosa yake. Lakini before atoke akaambia koti, Korea guya no mahitia. Korea ni sia Korea. Sasa swali kubwa ni kwani siafu zinafanya kazi gani? Hala? Yes. Kidogo kufanya research. Majenzi watatupatia results. Tushapata. Yes. Hizi walikuwa wamebeba na ikamago. Nedura kuzia iria. Nikiaturage mirimu itaramenyeka. And moving on now to the lot list one. Hii ni cinema. Cinema ya mapenzi. Hii cinema imeandaliwa naye Angelo Buenavista. Kumbuka kwa hii cinema tumekuwa na cinema ambazo tumeandaliwa mshipi. Hii sasa ndio the last episode. Imeandaliwa na Angelo Buenavista. Ukipenda zaidi amekuwa akiwekwa nje. Ilikuwa ni mwaka wa 2020 tarehe 14. Yes. April tarehe 14 ambapo alizaliwa. Nani? Kuna mtoto alizaliwa on 14th February 2020. Angela Buenavista alikuwa ameambiwa hiyo mimba ilitoka. Hiyo mimba ilishatoka, makosa. Na yeye akaishi kujua hana mtoto. Ngololo yaye. Lakini nduru za kuaminika zinaonyesha ya kwamba kidogo. Hii sinema inaitwa nani? Hii sinema inaitwaje? The Return of Angelo. I need my baby back. Kidogo Angelo mwenyewe Buenavista alisema anataka kushikanishwa na lawyer Danstan Omari mwenyewe na wafanye DNA, kwa sababu katika kipindi cha kwanza cha sinema alidanganywa. Makosa imefanyika hapa. Wakati First Corinthians walikuwa na post picha kimakosa.
waliweka picha ya mtoto Angelo Buenavista. Kuangalia ile picha na kujiangalia, akaona hapa nilichezwa. Hapo na hapo akaanza safari kutoka the Philippines. Anataka kumnyang'anya Corinthians. Anasema mimi mtoto wangu hata leo na huyo mnamuita First Corinthians, sijui mnamuita nini. La hasha, nimekataa. Nataka kwanza tufanye DNA, tubainishe ya kwamba 2020 mwezi wa 4 tarehe 14 nilichezwa. Wana DCI, ukipenda zaidi wana DCI wa internet. Tunasigwa. Wana DCI wa internet wamechukua picha ya mtoto. Wanasema leo na nani? Wakashikanisha na ya Angelo Buenavista. Wanaanza kuangalia look alike. Wanaweka mapua tik. Mdomo tik. Hakuna haja ya DNA. Wanasema mtoto wangu hawezi lelewa na First Corinthians ama Second Corinthians ama First Colossians. Hata kama ni First Galatians. Sasa huu ni mchezo kati ya First Corinthians na First Timotheo. Angelo Buenavista is coming all the way from Damascus. Amekasirika.